na rais wetu mpendwa Daktari William Samoei Ruto na naibu wake na viongozi wote wa inji ambao umewaleta mahali hapa. Hakika neno lako ni kweli ya kwamba wewe hauna mapendeleo, Mungu wetu. Kila anayetenda haki anakubalika, Baba. Ninakushukuru kwa sababu ya wenyeji wa inji hii, mfalme, na wa area hii hasa, mfalme, hata na mtumishi wako Soipan, mfalme, ambaye umemuinua kutoka katika mavumbi na ukamketisha pamoja na wafalme. Tunajua hii sio kasi ya mwanadamu, Baba. Imegharimu uwezo wako, imegharimu ukuu wako, imegharimu uwezo wako. Nani kama we, Mungu wetu? Nani kama we, Baba yetu? Tunakutukusa, maana ukuu na nguvu na sifa zote ni zako. Asante kwa ajili ya president na wote ambao wamesafiri pamoja na hawa. Huu mkutano tumeweka wakfu kwa ajili yako, mfalme. Wacha amani yako ipitaye wakili zote za wanadamu, ikalinde na ikahifadhi mkutano huu kwa ajili ya utukufu wa jina lako, Baba. Tunaomba na kuamini. Amen. Bwana wabariki sana. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mheshimiwa Rais, kabla tuketi, ningependa nikaribisha kila mmoja kanisani. Na kanisani huwa tunasema salimia aliye upande wako wa kushoto na wa kuume, mwambie karibu kanisani. Labda haujapata nafasi ya kumsalimia tangu ulipokuja, mwambie karibu kanisani. Rorogeleza hadi yake karibu kanisa. Kiti yanga jenga ita nakara. Negi bwa ile kunyor gerembe, negi bwa sisanga yang. Kaja tunga nako yulo ajo kiti ita atende tangara ke enchupa yanga yi. Kajo yulo. Asante. Nasema ya kwamba ni wangapi wanajua kwamba tumekutana leo hapa kwa sababu ya jambo moja, kumshukuru Mungu na kumtukuza Mungu kwa matendo yake makubwa, aswa kupitia dada yetu waziri Soipan, ambaye ametoka katika kijiji hichi, mahali ambapo rais wa kwanza tangu dunia iumbwe, Kukanyaga hapa, ni rais wetu mpendwa. Hakuna rais amewahi kanyaga hapa. Na kupitia hiyo, wapendwa, ni jambo la muhimu. Mheshimiwa Rais, ninajua umekuja kabla hoja kuwa rais, leo umekuja officially. Nataka kwa hiyo heshima yote, kila mtu ainue mikono. Tunaamini Mungu anayejibu maombi. Tunaamini Mungu anaosikia maombi ya wote wanaomlilia kwa roho safi. Tunaamini ya kwamba tunapomwambia Mungu jambo katika unyonge, Mungu anajibu katika ukuu. Tukimwambia katika unyenyekevu, anajibu. Tuinue mikono wetu yote. Ningependa ushukuru Mungu kwa lugha yako, kwa ile lugha unajua. Usingoje mtu akuombe kwa ajili yako. Ningependa wewe mwenyewe umwambie Mungu kwa lugha yako asante. Asante kwa ajili ya rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye Mungu amemwezesha kufika hapa. Asante kwa sababu ya viongozi wa serikali yetu. Asante sana kwa sababu ya Soipan ambaye kupitia yeye Mungu ametupa nafasi ya kwamba leo neema ya Mungu kupitia serikali yuko hapa. Tuinue sauti yetu wapendwa, ningependa mwambie Mungu kwa lugha yako asante. Asante Mungu hata kwa sababu ya mambo mengi. Moja ikiwapo ni uhai. Pili ikiwapo ni amani katika taifa letu. Tatu ikiwapo ni ushirikiano ya undugu na upendo ambaye Mungu ameachilia katika taifa letu. Ee Bwana, tunakushukuru. Hata tunapoenda kukusifu mchana wa leo, tunapoenda kukuinulia mikono yetu, tunapoenda kukutukuza kwa seze na vilimbi na baragumu yaliayo, kama vile imeandikwa katika Saburi 150, Bwana tunasema ni asante. Uwepo wako uchukua usukani, na tunajua kwamba wewe mwenyewe Mungu umepokea sifa zetu hata kabla hatujasifu. Katika jina la Yesu Kristo, watu wote waseme amen. Hiyo amen sio ya watu wako kwenye hii hema. Watu wote waseme amen. Ni hii hema tunasikia ya rais ndio iko na neema ya amen, na hii ya pastors. Wote tuseme amen. Tusalimiane, sema amen. Unajua kanisani tunasemanga mheshimiwa rais, tunakwanga na kabaridi tunafukuza kwanza, alafu ndio ibada ingie. Na hiyo baridi tunafukuzanga kwa kushout.